Lidonde Super Cup awamu ya pili imerejea kwa mpigo. Tarehe 23 na tarehe 24 mwezi huu kivumbi kitatifuka. Jo, kushuhudia burudani ya aina yake. AFC Leopards, ingwe ya matere, Kakamega Homeboyz, Bana wa ingo, Mulembe FC na Nzoia Sugar FC wanashuka dimbani. Je, ni timu gani itatua ushindi msimu huu? Kiingilio ni kama bure. Thibitisha kujisajili na 22bet na utazame kandanda bila wasiwasi. Usikose uhondo, uhondo maalum kwenye uga wa Bukhungu, kaunti ya Kakamega. Lidonde Supercar kwa hisani ya Lidonde Foundation na 22bet.